Habari za leo mabibi na mabwana. Ni huli wakati mwingine wa kuendelea na muendelezo wa herufi. Kwa sasa tuko kwenye herufi me. Kwa hiyo tukienda kwenye ubao tunaona herufi me ni hii hapa. Kwa maana tukiweka tu saidizi hapa, kwa maana tukiweka neno a tunapata neno ma. Herufi hii inakuwa ma baada ya kupata saidizi hii. Herufi hii pia ina mabadiliko yake. Tukitoa hatua hiyo tunakuja kuelewa kwenye upande wa matumizi yake. Tukiweka tonsi hivi ya juu, hii inakuwa kwa maana hapa ni lakini humu ndani humu tukifanya hivi, kwa maana ikawa kama jumlisha humu ndani na huku ina tonsi ya juu, inakuwa kwa hiyo kuna tofauti kati ya na kwa hiyo ndo ya kwa maana kiguno kile unakuwa umeweka tonsi hii na hii tonsi ya ndani. Kwa hiyo haya yote tena ukiyatoa inaweza ikakupeleka kwenye sababu za mabadiliko. Kama ukiweka hivi kisha ukaweka na a hapa mbele, hii tulisema inatambulisha jambo lolote ambalo linahusisha ya, kwa maana hapa inakuwa ni mia. Kwa hiyo kitamkwa hivyo inakuwa mia. Kwenye kibantu hatuweki ye hapa, sababu wako watu wanataka kuandika mia lazima wafanye hivi alafu hapa wanaweka ye. Tunataka kutolea mfano kidogo huo ili muone. Kwa hiyo hii ni bantu pia. Hii ni bantu pia, lakini muunganiko wa herufi. Lakini hii hapa ndio halisi sasa tunavyopaswa kusoma. Hii ndio inakuwa mia katika kusoma kwenye kibantu. Kwa hiyo tukitoa hii ina mabadiliko mengine tena. Ukiweka alama hii, hii inakuwa mwa, kwa maana hapa unapata mwa. Tulishafundisha kwamba huko kwenye masomo mbeleni mtaendelea kuona kwamba inapokaa alama hii inajumlisha sehemu ambako kumetumika kiunganishi cha wa, ikiwemo kwa, twa, lwa. Sasa hapa tuko kwenye mwa. Kama mtu anataka kuandika mwaju, ina maana ataandika tu hivi. Kwa hiyo hapa mmepata neno mwaju. Hii yote ni kukuonyesha namna gani inavyobadilika. Tukitoka hivyo bado tena inasemeka kwenye namna mbalimbali. Tukirudi kwenye hatua ile ya mia,
Mfano nataka kuandika miamba, ina maana wewe utaandika tu hivi. Hapa unakuwa umeandika miamba. Hapa unakuwa umeandika miamba. Kwenye kibantu hii ni mba, tayari inajitegemea. Hii ni M, lakini ikiwa na tonsi ya nyuma inakuwa ni M yenye ye ndani yake. Kwa maana hapa ni mia sasa. Hapa kukiwa kuna A inakuwa mie. Ikiwa kuna I hapa inakuwa ni mi. Ikiwa hapa kuna O inakuwa ni mio. Mpaka miu. Maana yake nini? Inabadilika tu hapa mbele. Ukiweka herufi hii mia inaendelea kujishika kwa desturi zake. Hivyo tu niendelee kuwashukuru wale wote ambao tunaendelea kufuatilia masomo. Herufi hiyo mabadiliko yake ni hayo ambayo tumeendelea kuyaona hapo, kwa maana ya misemo mbalimbali. Ukiona tu imeandikwa kwa namna zake, ukatoa haya yote kwa namna moja, hapa unaona inakuwa kwa hiyo unapoweka hivi humu ndani, hiyo inakuwa kwa hiyo kuna tofauti kati ya na Asante na tubarikiwe na wote tunaofuatilia somo kwa amani na wema. Asante. Kwa watu we, dunia nipote, wamesema mengi.